tumefika sasa wakati wa kupeana ultimatum yetu kwa county director ambayo ofisi yake ni nyumba orofa ya 6 hapo hapo tunataka kwenda kumpatia hii nakala. This is the commission in America visiting the Miki. It's a valuable principle. I'm a man of your C5, it's all there. Yes, it's all there. C4, and I'm a deputy director. Expenses. Lakini walimu hawapewi. So tunataka sema mwalimu, mwalimu ambaye mafi yake imedhoofika, ni mwalimu ambaye delivery yake darasani itakuwa imedhoofika. A healthy teacher is a producer, productive teacher. Let's produce. Mwalimu anahitaji afya na pesa. Yes. Asante sana.